at Juakali Shopping Center in Tarbo Constituency. Remember, this is the home constituency of President William Ruto. And here is where the public participation is ongoing, and I would like to talk to the residents here just to get their opinion of the process. Yesterday, the process was at the county level, and it was held at the county hall that is in Eldoret Town, but today we are a bit outside the town, where we are going to talk to the speak to the residents to get their opinions. So you start with your name and you tell us about the current participation. What is your opinion? My name is Kennedy Koech. The participation has been, the office was open at 8 a.m. The participation is going on well. We have, they have around 300 to 400 participants who have participated. Some of them have even filled forms. So the process has been peaceful, and the residents are giving opinion clearly. So we want to thank, we want to also thank the High Court for giving the residents of Tarbo, for bringing it closer to them, to our constituency offices around the country, so that many people can give their views and many people can be reached. Thank you so much. We can get an opinion for another residents. What's your name? Okay, thank you so much. My name is Kipsang Belia from Kamakutuat, Tarbo Sub-County. I arrived here at 11 a.m. to express my right. But I want to say this thing is not fair the way I was expecting. Because I arrived here, but the first thing ambayo nilipewa hapa, nimeambiwa nisign tu. Nisome karatasi alafu nisign. But the thing ambayo niliona, ambayo serikali walisema ni public participation. I was expecting nipate watu ambayo wametumwa from the national government, wakuja hapa wanifunze kwanza, wanisome hii kwa sababu nini hii ifanyike ndio at the end mimi niakirie ama nikatae. Lakini mahali nimefika hapa nimeshangaa sana kwa sababu sijaona ofisa yeyote ambayo alileta hii makaratasi. Watu ambayo wanasimamia hii kitu ni watu ambayo wanasimamia hii constituency ya Tarbo. So how fair is this thing kwa serikali yetu ya Kenya? Ikuwe ni player unacheza na ni referee tena. So itakuwaje fair mimi kama ninatoa opinion yangu itafika huko na wale watu ambao wanasimamia ni the same referees na ni the same players. Thank you. Thank you. We have a person with disability here. Sir, is this, has the process been fair to you or how do you see it? Jina langu ni Kennedy Kipto, mkaaji wa eneo la Tarbo, katika wadi ndogo hii ya Kamagut. Niliweza kufika hapa majira ya saa tano, nikiwa na matarajio ya kwamba inakuja kushiriki mazungumzo kuhusu kubanduliwa ama kubakishwa kwa naibu wa rais. Cha ajabu ni kwamba nilipofika mahali hapa, niliambiwa tu sign karatasi baada ya kuisoma. What I want to say is this, a written document is one. Understanding a written document is another. So hapa nililaku mtu ambaye anielezea clauses za katiba ambazo zimewekwa hapa ndani. And you all know that the Bible is written, but somebody who makes me understand the Bible is the pastor. So I feel like my rights as a person with disability is infringed because nimelaki your access to information ku explainiwa, keeping in mind that I'm a low vision person. Thank you. Thank you. Thank you so much. You can get another opinion here. Kwa majina mimi naitwa Paul Yego. Mimi ni mkaaji wa hapa Tarbo. Na shughuli ya leo nimeshukuru kwa kuwa tumefika katika ofisi ya Tarbo na tumepata ikiwa wazi, na katika shughuli hiyo nilipewa ile karatasi, nikaangalia ile crimes ambayo naibu wa rais amewekelewa, nikaguswa na moja ya kwamba ameweza kuchukua mali ya taifa ambayo amount to 5.2 billion ambayo imeniuma roho sana, kwamba mwanafunzi kule shuleni hapati pesa na kumbe kuna mtu ambaye amechukua pesa, kwa hivyo aende. Asante. Maybe for gender inclusivity, your name madam. My name is Jennifer Cheptanui Bet. My area is Ugoi, near President. I'm happy. But I come morning hours here. Hakuna mtu alikuja kunielezea, nikaambiwa sign. I don't know I'm signing what. Sasa hii kitu imenisumbua sana, ndio hii imekaribu. Lakini hapa tuko na furaha, tumepika na tumefaulu. Amen. Thank you. Those are just the opinions of the residents here in Kapseret. These are just the opinions of the residents here in Juakali. This is Tarbo constituencies. Remember, Uasin Gishu has six constituencies. That is Soi, Ainapkoi, Moiben, Keses, and there is someone here who has been insisting so much. You want to express your opinion? Just in 10 seconds. Okay, thank you. Okay, my name is Sebastian Kiprotich. I have been here from morning since 7 a.m. I was here. Ofisi ilikuwa imefunguliwa.
Na nilikuja nikaelezwa jinsi hii karatasi ililetwa, na pia nilifurahia sababu nilisoma pia mimi mwenyewe na nikaona zile violation yenye Gachagua alijaribu ku violate ni ukweli. So I want to say Gachagua have been threatening the MPs of North Rift, which is not right. Kwani Gachagua ni nani aanze kutisha watu wetu? Sasa mimi tumeanguka na Gachagua. Thank you. For the interest of time, we'll hand over to David Modoka for now, but later we'll come back to the residents and record their views. Thank you so much. Back to you, Modoka.